Kuhifadhi mbegu za kunde kwa mifuko mitatu ni njia bora ya kuzuia uharibifu kutokana na wadudu. Kwanza, mifuko ya plastiki inayotumiwa kwa kazi hii haipaswi kuwa na mashimo yoyote. Pia mifuko ya juti haipaswi kuwa imepasuka. Mifuko miwili ya plastiki huwekwa pamoja na kisha kuwekwa kwenye mifuko wa juti. Baadaye, mbegu za kunde ambazo hazijadhuriwa na wadudu humwagwa kwenye magunia. Mifuko haipaswi kujazwa kabisa. Ni vizuri kubakisha nafasi itakayowezesha kufunika hayo magunia. Sehemu ya juu ya mzigo wa plastiki wa kwanza utazungushwa, geuzwa na kufungwa na kamba. Utaratibu huu utafanyiwa pia mzigo wa pili na mzigo wa juti. Mifuko hii huhifadhiwa kwenye jukwaa la jengo. Mbegu hizi zaweza kuhifadhiwa katika hali hii kwa miezi sita au zaidi bila kutumia madawa ya kuua wadudu. Sisi pia hulinganisha mbegu zilizohifadhiwa namna hii na zile ambazo ziko kwenye mfuko wa juti pekee. Baada ya miezi sita, mbegu katika mkono wa kushoto ambazo zilihifadhiwa kwenye mifuko mitatu ni safi bila wadudu wowote, lakini mbegu katika mkono wa kulia ambazo zilihifadhiwa katika mkomba wa juti pekee ziliathiriwa na wadudu. Kuhifadhi mbegu za kunde kwenye mifuko mitatu huzuia uharibifu kutokana na wadudu na huwezesha mbegu kuwekwa hadi wakati bei yake itakapokuwa shwari. Pia huzuia matumizi ya madawa ya kuua wadudu.